Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani wenyeji wa kata Lepuko na Sepeko, lakini na madiwani wengi ambao wameweza kufika leo hapa, Mheshimiwa mwenyeji wetu mwenyekiti wa kata, mzee wetu mzee Lami, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa Waziri, leo umekuja Nanja, lakini leo umekuja sio kama siku ile ya sherehe ulivyokuja kusaini mikataba ile ya maji pale kijini Nanja. Leo umekuja Nanja, watu wamejaa na wamejaa kweli kweli, lakini wamejaa wakiwa na nyuso ambazo hazina amani, nyuso ambazo hazina amani kabisa. Kwa hiyo najua sitegemei kwamba utakuwa mkutano wa kushangilia, lakini naamini kwa sababu ya safari kubwa uliofunga baada ya kauli yako leo, basi sio Munduli na Wananja tutatoka tukisherekea sana. Waheshimiwa ndugu zangu wana Munduli, sisi Munduli sio siri, tuna changamoto kubwa sana ya maji, na wana Munduli wanafahamu, lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan inafahamu changamoto ile. Ndio ilipelekea changamoto ile ya maji, ndio ilipelekea rais wetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi yako kutupatia miradi ile mikubwa ya vile vijiji 13 kutoka Ngorbo Barusha na vile vijiji 4 kutoka Makuni kwenda Lusimongoe. Miradi ile ni mikubwa sana, jumla yake ilikuwa shilingi bilioni 27. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba tufikishie salamu zetu pale. Lakini ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, wakati unatoa salamu zetu leo, wana Munduli wengi bado ungependa kufahamu utekelezaji wa mradi ule, ripoti ya uhakika, ili tujue kweli ndani ya miezi 24 kama ambavyo tuliwaahidi wananchi wa Munduli, kweli mradi wetu utatekelezwa. Mheshimiwa Waziri, bwawa hili la Nanja ni la kihistoria. Bwawa hili naamini kwa Munduli ndio bwawa kubwa kuliko, lakini nahisi hata kwa mkoa wa Arusha ni bwawa kubwa sana. Ni bwawa kubwa ambalo wananchi wetu wanalitegemea. Nikisema wanalitegemea, Mheshimiwa Waziri, hili ni eneo ambalo tangu uhuru halijawahi kuona maji. Maji haya yakikauka, maana yake watu hawana maji ya kunywa, hawana maji ya kupikia, achia mbali ya kunyweshea mifugo. Ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hatari ya bwawa hili kupasuka ni hatari ya maisha ya wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, lazima nikupongeze kwa sababu leo tunalia kwa sababu ya neema ya mvua, lakini miaka miwili iliyopita kulikuwa kuna ukame. Bwawa hili lilikauka kabisa kabisa. Tulikuja hapa, tulikuwa tukisimama hapa, maji yalikuwa yamebakia pale machache, yalikuwa yananuka kabisa kabisa. Lakini bado wananchi wa Nanja, tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji siku ile, walikuwa wanakwenda kuchota maji hale kwa sababu walikuwa hawana maji mbaki. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikutafuta, ulikuwa nje ya nchi, nakumbuka ukanijibu, ilikuwa siku ya Jumatatu, sitasahau. Siku ya Alhamisi utatuletea maji kwa hati ya dharura ya shilingi milioni 100. Tunakushukuru sana.
na kushukuru kutoka moyoni, kwa sababu nataka wana Monduli na wana Nanja wakumbuke siku zote kwamba Mheshimiwa Juma Aweso akiagizwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan uliokoa maisha ya watu wa Nanja kwa kuletea madini ya dhahabu. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa kijijini mapumzikoni siku ya Jumamosi asubuhi, nilipigiwa simu na mzee Lami, mwenyekiti wetu wa kata wa Chama cha Mapinduzi. Nimeamka nikakuta kuna misko kama 20. Kwa kweli sikurudishia simu siku ya Jumamosi, nikampigia siku ya Jumapili. Bahati nzuri Jumapili naongea naye. Tukushukuru sana engineer wasi wetu wa Ruasa, alikuwa tayari kwa site. Tunakushukuru sana engineer, lakini tunaamini kwa mwelekezo wako Mheshimiwa Waziri. Kwa mimi nilikuja hapa siku ya Jumatatu. Jumatatu nilifika, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama akalipokea, mwenyekiti wa kijiji, tukaja hapa tukaangalia. Na ilikuwa siku ya soko siku hiyo. Tukaangalia tukaona kwa kweli hali ni mbaya sana. Na mimi kama mbunge kwa kweli sina namna. Lakini nikajua papo pa kukimbilia, kwa sababu tuna ndugu wetu waziri wa maji ndugu Juma Aweso. Tulitoka hapa kwenye bwawa hili tukaenda pale ofisi ya kijiji. Siku ya soko walizunguka vijana wengi sana pale. Vijana wengi sana. Wakitaka nitoe kauli ya uhakika kuhusu maji itakuwaje bwawa la Nanja. Nikawaambia naomba nisiwe muongo. Leo Jumatatu usiku huu natoka hapa naelekea Dodoma. Naomba nikafikishie ujumbe wa kubwa. Lakini kwa sababu tunaamini serikali sikivu ya Samia Suluhu Hassan, naamini nitakuwa na majibu karibuni. Wana Nanja, ilikuwa siku ya Jumatatu nimewaahidi naleta serikali. Leo ni Alhamisi nimewaletea serikali hii hapa mjini hapa. Wakati nikimshukuru Mheshimiwa Juma Aweso, lazima kipekee kabisa kutoka moyoni nitoe salamu zangu za dhati kwa Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nilikuwa Dodoma siku ya Jumanne, jana Jumatano, nikapata tena video nyingi sana, lakini wakati huo tayari Mheshimiwa Aweso ameshamwambia, lakini alikuwa kwenye shughuli za Mwenge kule jimboni kwake Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu jana akaniambia, naomba utulie, uwe na amani, serikali inashughulikia. Nilipigiwa simu jana usiku na waziri wa mifugo Mheshimiwa Abdalla Ulega kuhusu jambo hili. Baada ya simu yake tu saa 4 usiku akanipigia Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Aweso akiniambia, nimesikia changamoto, usipige longolongo, kesho tuje bungeni tuwashe gari twende zetu. Nani Mheshimiwa Aweso hajaingia bungeni, ametoka kwenye mbio za Mwenge Pangani, amefika leo asubuhi, na saa hizi tumewasha gari tumekuja Nanja. Wana Nanja, kwa kweli sina namna ya jinsi ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa muda wako, tunashukuru maengineer wako wote na timu yako ambayo imekuwa hapa karibu wiki nzima. Kwa kweli sitaki kuwa maneno mengi, unaweza kuona hali ya hewa ilivyo, lakini wananchi wote hawa wamekuja sio kusikia porojo tena, wamekuja kwa sababu wana wasiwasi na hatima yao ya maji, wana wasiwasi na hatima uhai wao wa maisha yao. Hatima hiyo wananchi hawa wanataka kusikia kauli ya serikali. Mheshimiwa Waziri, bila kusema mengi, narudisha mic kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa kweli jukwaa hili ni la kwako. Wananchi hawa wanataka kusikia kauli ambayo itawapa matumaini, itawapa suluhu ya uhai na maji yao. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, karibu sana.